Haya, vijana hapa, mmebeba risasi. Risasi hizi zimepigwa na polisi. Waoga wamepiga kwa vijana wetu, sio? Ni tear gas, si ni tear gas? Hawa jamaa wanajaribu kutisha watu wetu, lakini vijana wana ili ya kuendelea na nini, na vita, sivyo? Sivyo vijana, sikumbuka ile wimbo wetu mwaka jana kabla ya kuja hapa, tunasema tunataka bunge ivunjwe. Halo, bunge ivunjwe, wabunge waende nyumbani, uchaguzi upewe upya. Mnakubali namna hiyo? Mnakubali? Nione mkono hapa. Halo, polisi wakija na tears na risasi, wanawaimbia wao namna hii: nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke, nipigwe risasi, nipigwe risasi, niwekwe jela, niwekwe jela. Hata Moi, hata Nyonyo waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Vijana hoi! Vijana hoi!